masanja asimame asisimame aya mkuu cool. kwenye stage sio kusimama tu sasa masanja hutokuwa na kazi kubwa kwa kuzingatia itifaki utasimama utakuja hapa najua hutotuwacha kidogo walau alafu utamkaribisha mkuu wa wilaya e, mwheshimiwa albert msando alafu sasa msando ndo atamkaribisha mc pilipili si eh? janimasanja masanja masanja. masanja huyo masanja hivi atembei kama alivyotoka nilii mbea zamani apesa inanyosha miguu blaza wakati ndugu zangu hao wanafanya hivi walivyokuwa wanafanya hapa wamenikumbusha mambo mengi sana Uh, unajua mimi zamani nilikwaga naamini kwamba hizi ya watu wa vijijini sio watu wa town. Uh, ni kwa sababu watu wa mjini mjini, vitu vya kuwafurahisha viko vingi. Eh, hii sasa iwage inatuhusu sisi ambao watu wa vijijini kadhalika na, na kijijini unajua, kuna watu wanatoka vijijini, naf, kuna wale wanaotoka kijijini ila kwenye matatizo mimi ni mmoja wa mtu ambaye nimetoka kijijini na kwenye matatizo kwa sababu moja ya jambo ambalo mzee wangu alifanya na sielewagi alifanya kwa makusudi au ili kutukomoa sisi pale kijijini ubaruku nyumba yetu ndio iko sijui kama kuna wenzangu hapa ambao nyumba zao ziko baada ya kupita makaburi unaelewa yani ili urudi nyumbani unapita una kwanza makaburi alafu nyumba yenu ndio ya kwanza kutokea alipo makaburi sasa sisi mshua ndio alivyojenga hiyo nyumba home. alafu inaweza ikatokea tu siku mungu akaamua kukupa zoezi usiku siku moja tulikuwa tunaendaka kuangalia video kule kijijini mnaenda kwa mzee moja anaitwa baba yuda mnaangalia pale video halafu kama saa nne nne hivi unaangalia wana ambao wanarudiki upande wa kule kwenu unaona kama wapo mungu akitaka kukucholesha siku kuna vitu yani unajirizisha kabisa kumbe haviko sawa, sawa. ukicheki unajua kabisa na wana kabisa wa mtaani unaendelea movie. imagine movie yenyewe ndio labda ile komando joni alafu dogo bado hajaenda yani, hata kumpata si ameenda kumtafuta kule alikotekwa ukicheki wana kama wapo bado ngoma imeenda jeni anapatikana nyuma amna rahia alafu inabidi urudi home na unavuka kwanza makaburi siku hiyo nimeondoka zangu nini nikasema nikifika makaburini sivuki makaburi mpaka nimpate mwenzangu anaenda upande wa pili tuvuke naye nusu sana nimekaa pale kwenye point hiyo nasubiri mtu hamna halafu nikajitia moyo nikasema mungu hawezi kumwacha mtu wake nikaondoka mdogo mdogo unajua ile unaenda halafu nafika katikati ya tukio hujayamaliza makaburi unasikia kama kuna hatua nyuma sasa unajua unaenda hivi halafu unajaribu kupunguza zako ili usikienaunasiia kabisanyuma ukisimama zinasimama kwa sababu najua kwenye tukio uwezi kugeuka gafulama kama kitu kina kichwa nikasimama nikaona zimetulia labda akili iliwaza vibaya niendelee nikinua cha, cha, na zenyewe nikasema bwana nisaidie niangalie nyuma nageuka imagine nikanjia kamenyoka tu nageuka nyuma nakuta mtu yupo katikati kati. yani sio jirani mbalimbali ila kuna mtu nami nimesubiri pale sijaona mtu nimetulia naye katulia nikasema bwana leo ndio siku ambayo roho inarudi lakini hairudi kiurahisi nikasema kama kweli huyu hataki kuniua ngoja nitembee nikatembea mara moja anatembea nikasema acha nijaribishe kukimbia kukimbia anakimbia ndio pale sasa unajua kabisa yeni, kifo kipo ila acha nikicheleweshe kidogo kwa hiyo nilichofanya wakati nakimbia kimbia ile

na mimi vile viatu nimefanikiwa kuvua nikasema sasa hapa tunakimbia vile zile speed za mashindano. Nduki. Na yeye hivi alafu sasa sisi nyumba yetu ukumbuke ndiyo ya kwanza kwanza kabla ya makaburi. Kwa hiyo nilivyotoka sijataka kuunganisha hata mlango nikajua bora inimalizie lakini kwa shida nikaizunguka nyumba nikajificha hivi. Sasa nilipoingia pale nasikia huyo jamaa anakuja bi kiki kafuna. Ima ima. Hivi jini gani linanijua mpaka jina. Natulia kuangalia hivi kumbe ni Shadrach yaani kuna mwana mmoja anakaa huko mbele yetu ni Shadrach anambia Shadrach unataka kuniua kabla sijafika Ananiambia anasema sio nataka kukuua mimi mwenyewe nilijificha pe kabla ya makaburi naisubiri mtu akuvuka naye Kwa hiyo ilivyokuwa unakuja sijajua ni wewe nikaacha utangulie tu Nikaona unakimbia ndio na mimi nikakimbia ili tuwe kun... unajua kuna wakati unaweza kama unakimbia msaada umekutana na hizo washa mwana wangu kwa hiyo uh, nashukuru sana uh, mc pilipili jioni nzuri ya leo lakini pia uh, uh, vijana wote ambao mmepanda kwenye stage hii mungu ameweka kitu cha tofauti sana ndani yenu sio tu wapigie makofi tafadhali vijana wote ambao wamepanda kwenye stage hii usiombe kumchekesha mtu ambaye hujui mapito yake yaani halafu bahati mbaya sana na comedians wenyewe wanakuwaka wana mapito yao alafu inabidi waje wakuchekeshe lakini mpaka mmecheka sho imekaa vizuri nimalizie namoja tu wakati uh, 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 leonardo alikuwa hapa ameongelea ile changamoto ya shule yao ya kilakala nikakumbukaga mimi siku Unajua mimi hadi leo naheshima kijijini yavile niliongozaga kwenye wa taifa wa, wa darasa la saba na watu hawajuagi wa siri. kumbe katika vitu ambavyo hivi nimeshaokoka mshukuru mungu ninamshukuru mungu kwa ajili ya yule Uh, mkurugenzi sijui ni nani yule na na wa baraza la mtiani anaitwaga nani yule mkuu kabisa wa baraza la mtiani sijui alipata wapi wapiiyaidia mimi darasani sikuwaga vizuri masomo masomo yalikuwa yananisumbua halafu ikatokea siku ya mtiani wa taifa tuko kijijini ubaruku ikatolewa utaratibu kwamba wanafunzi watakuwa wanakaa kulingana na herufu inayoanzia zile alfabeti halafu mimi kwa jina langu la Emmanuel nikapangwa na darasani mtu mwenye akili sana alikuwa naitwa edward kwa hiyo emmanuel anakaa na Edward. mmoja ya mambo ambayo mungu alinibariki alinibariki lenzi Inayo zoom in na out yaani kukaa na edward nikasema nimeshafaulu mtihani ukatoka mtihani alafu mungu alivyo ajabu ukatoka mtiani sijui edward alikosea nini eti mimi nimefanya vizuri kuliko edward kwa hiyo mi nikaongoza kijijini mnipigie makofi tafadhali eh, kiongozi wa mtiani ni heshima yangu sasa hivi jamani ah, ni eh, shukuru sana kwa ajili ya mweshimiwa wilaya